Sura ya pili. Praise God. Bwana asifiwe. Visions 2. Waefeso sura ni ya pili. Verse 11. Kifungu ni cha 11. Jerusalem is a very big portion of scripture and I'll ask Faith to read it twice because it is much. Nitasoma katika Waefeso sura ni ya pili. Kifungu cha 11 hadi 17 kama nilivyosema mchungaji. Biblia inasema nyinyi mlio kwa asili. Nyinyi mlio kwa asili watu wa mataifa mengine mnaoitwa wasiotahiriwa na Wayahudi ambao hujiita waliotahiriwa kwa sababu ya kile wanachofanyia miili yao, kumbukeni mlivyokuwa zamani wakati ule nyinyi mlikuwa bila Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli, mlikuwa wageni na hamkuwa na sehemu yoyote katika lile agano la zile ahadi. Mlikuwa bila matumaini na kama watu walio wasiomjua Mungu hapa duniani. Lakini sasa kwa kuungana na Kristo Yesu ninyi ambao hapo awali mlikuwa mbali mmekaribishwa kwa njia ya damu yake Kristo. Maana Kristo mwenyewe ametuletea amani kwa kuwafanya Wayahudi na watu wa mataifa mengine kuwa jamii moja kwa mwili wake yeye mwenyewe, aliyobomoa ule ukuta uliowatenganisha na kuwafanya maadui. Aliondoa ile sheria pamoja na amri zake na kanuni zake, ili kutokana na jamii hizo mbili aumbe jamii moja mpya katika umoja naye, hivyo kuleta amani. Kwa mwili wake Kristo aliuangamiza uadui wao kwa msalaba wake, aliunganisha jamii hizo kwa kuwa moja na kuzipatanisha na Mungu. Basi Kristo alikuja akahubiri habari njema ya amani kwenu nyinyi watu wa mataifa mengine mliokuwa mbali na Mungu, na pia kwa Wayahudi ambao walikuwa karibu na Mungu. Basi hivyo kwa njia yake sisi sote Wayahudi na watu wa mataifa mengine tunaweza kumwendea Baba kwa roho moja. Praise God so much. Bwana asifiwe sana. In Jesus, katika Yesu, we can now access. Tunaweza kufika. We can enter. Tunaweza kuingia. In the kingdom. Katika ufalme. Because He united us. Aliweza kutuunganisha sisi. He reconciled us. Alitupatanisha sisi. Back to God. Kumrejea Mungu. His blood. Kupitia damu yake. So Jesus is the way of unity. Yesu ndio njia ya umoja. Next. Jesus is the way of prayer. Yesu ndio njia ya maombi. Jesus is the way of prayer. Yesu ndiye njia ya maombi. Praise God so much. Bwana asifiwe sana. He is the way of prayer. Yeye ndiye njia ya maombi. And when you, if you want to know how to pray, na kama unataka kujua jinsi ya kuomba, you need to fall on in the way of Jesus. Unafaa kuanguka katika ile njia ambayo ni ya Yesu. Because He is the way. Let us see how Jesus told us how to pray. Wacha tuangalie jinsi ambavyo Yesu alitufundisha jinsi ya kuomba. Luke 11. Luka 11. I read it up somewhere. Now it came to pass as he was praying in a certain place, when he sees that one of his disciples was saying to him, Lord, teach us to pray. And
John also told it, as John also told his disciples. So he said to them, so he said to them, when you pray, say, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us day by day our daily bread. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who is indebted to us. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. Praise God. So